Hello lovies, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza juisi tamu sana ya nanasi. Naomba angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua jinsi ya kutengeneza juisi hii. Pia msisahau kulike, kucomment na kushare, na msisahau kusubscribe. Kusubscribe ni bure kabisa, na pia msisahau kubonyeza kengele pembeni hapo ili uweze kuwa notified muda wote nitakao kuwa na post, which is Monday and Fridays. Mahitaji yetu ni kama ifuatavyo: ni nanasi letu moja pamoja na tangawizi. Hakikisha unatumia tangawizi yako ambayo ni fresh, na nanasi lako hakikisha umeliosha vizuri kabisa, umetoa udongo na kila aina ya uchafu katika nanasi kabla haujalimenya. Na tutafanya hivyo kwa sababu haya maganda yetu ya nanasi hatutayatupa, tutayatumia. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani tutayatumia. So utamenya nanasi lako kama hivyo nilivyomenya mimi hapo, maganda yako utaweka pembeni, kisha tutafanya step inayofuata. Baada ya hapo sasa utachukua sufuria yako, utachukua sasa haya maganda yako ya nanasi utayaweka, alafu utachukua maji, utamimina paka maji ambayo unataka wewe uyatengenezee hii juisi yako. Kwa utamimina maji, mimi nimimina maji almost nusu lita. Baada ya hapo sasa utaichukua, utaenda kuibandika sufuria yako jikoni, utaichemsha paka pale utakapoona sasa maji yako yamechemka vizuri pamoja na haya maganda, ndipo utakapozima na kuiacha ipoe. Ikishapoa unaweza ukatumia haya maji katika kutengenezea juisi yako. Kwa utaanza kukata nanasi lako. Ukishalikata vizuri, haya maji yetu sasa tutatumia kama maji ya kublendia hii nanasi. Hii juice tutatengeneza kwa wale ambao wanatumia tu blender ya kawaida. Kama unatumia juicer, hautatumia this method. Kwa hiyo na hiyo tangawizi na yenyewe pia utaimenya, utakatakata vizuri pamoja na hiyo nanasi lako. Ukishakatakata vizuri, utaweka katika chombo. Then sasa tutaanza stage ya kufanya ya kublend. Baada ya hapo sasa utachukua mananasi yako, utaweka katika blender yako, then utachukua haya maji yako ya nanasi, utayachuja vizuri katika kikombe, na unaweza ukayachuja mara mbili kama mimi nilivyofanya hapo, then tutablend juice yetu. Ukimaliza kublend sasa utachukua chujio, utaichuja tena juisi yako vizuri kabisa. Ukishamaliza kuichuja juisi yako inakuwa iko tayari. Sasa utaamua kama utaimimina katika jug, ama kama una chupa, ama kama mtainywa hapo zote ni sawa. Juice hii ni tamu sana, ina flavor nyingi sana, ni nzuri sana. Naombeni mjaribu hii recipe, alafu mtakuja kuniambia kwenye comment down below kama mlipenda. Na pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name. Pia msisahau kulike, comment na kushare. Msisahau please kushare hii video, inasaidia sana kukuza channel yangu. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao, na kule kuna giveaway ya jug, seta jug kama hii ninayotumia hapo sasa hivi. Pia kuna hizo container kama hiyo nilikuwa natumia, zinakuwa 6 in 1, na pia kuna another gift. Kwa naomba mnifollow Instagram, kule kuna giveaways, kuna different reels. It's fun on Instagram. Pia naomba mnifollow, msisahau, it's the same name Miss Masao, na pia mjaribu hii recipe. See you next time lovies. Bye bye.